almost the kababa 1 hour. Oh, mimi nimeona juzi watu wa ODM, watu wetu tunawapenda sana. 2022 Raila is not president. Margins waliwekwa. Tukaambiwa vizuri mwenye kuna pesa yenyu ni Joe. Ni Joe na Junet Mohamed. Joe alitulipa. Joe alilipa pesa yake. Junet hakulipa pesa yake. Pesa yenye Joe alipewa ya agents alilipa. 10,000 kila mtu. Pesa yenye Junet Mohamed alipewa. Alienda kajenga nayo nyumba. Na nyumba ijaisha. Na najua 2027 inakuja. Ameanza kuja karibu na Honorable Raila Amolo Odinga. Junet Mohamed. Mimi kama most ya kababa wana wanakuambia free. Hiyo ni ndoto ya mchana. Roundi, unaenda nyumbani. Wakenya sio wajenga. Unakoje wakuja kutupima akili? Maendeleo gani amefanya? Alipewa chance, andike watu. Akaandika oria zote. Hakuna mtu wa sura hizi aliandika. Na sasa anakuja anajipendekeza kwa Raila Odinga. Oti ngoo Raila nafanya kazi. Tulipe pesa yetu. Junet, tulipe pesa yetu ya agents. Na Raila kuna kupea Raila Odinga baba, usipee mtu certificate direct. Akusimpe. Kuna watu wanatupima kili hapa kwa ODM yetu. Mtu anakaa tu anakula pesa na ajali. Ati bado anakuja mbele za watu. Ati mimi ni Junet Mohamed na napenda Raila Odinga. Unapenda Raila Odinga, na sisi hatukupendi. Kula pesa yetu. Liba agents pesa zao. Tulisina tukungoja kula ya Raila Odinga. Hata kama tuliibiwa. Lakini pesa yetu ulipewa na Uhuru Muigai Kenyatta ilienda wapi? Junet Mohamed, pesa yenye ulipewa. Joe alipewa zaka alitupea, alilipa agents. Zako ulipeleka wapi? Wacha kutupima, Junet usitupime bangi. Wakenya sio wajinga. Unajua ulipewa pesa ukajenga na nyumba. Nyumba jaisha. 2027 unajua inakaribia. Umeanza kuja karibu na Raila Odinga. Baba, Junet Mohamed alikuwa karibu na wewe. Kila mahali alikuwa anatembea. Junet alituambia tu kusikia. Ati hii imeenda. Alituambia hii imeenda. Tukadhani sisi kama watu wa Azimio tumefanya nini? Tumechukua kwa Uhuru Muigai Kenyatta tunakuwa na gani? Kumbe Junet alikuwa anatuambia hii imeenda, Raila hii imeenda. Atatena baada amerudi kwa Raila Odinga kufanya kukula pesa zetu za agent, anakuja kupendekeza kwa Raila Odinga. Baba, ndio tuende mbali. Toa Junet Mohamed aende kwao. Atoke aende kwao. Junet atoke aende kwao. Mtu anakula pesa na hata ajali. Mtu anakula pesa yako na baada ameweka machungumu. Wakenya sio wajinga bwana. Wakenya sio wajinga. Mwache kutupima akili Junet. Kitu kama ni mbaya tunasema ni mbaya. Asanteni sana.